Mwalimu, goli la mapema kabisa ambalo lilifanya saikolojia ya mchezo ionekane kama vile Simba wanakwenda kupata ushindi mnono. Lakini wakati hali ilipobadilika, saikolojia ikaonekana inatueleza kwamba Simba anakwenda kupoteza mchezo, timu yako ikasawazisha. Kuna jambo la kiufundi nyuma ya hayo matukio na ndio ambalo wanahabari wanasubiri kusikia kutoka kwako. Nafikiri game haikuwa rahisi, game ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu. Kwa kweli hatukucheza vizuri. Tulicheza vizuri hasa half ya kwanza. Tulipata goli la mapema lakini hatukuweza kucheza vizuri zaidi. Japokuwa tulipata nafasi zingine ambazo tungeweza kupata goli zaidi. Kipindi cha pili ndani ya dakika ya pili tumefanya makosa ya kizembe ya kuweza kuruhusu goli la kizembe kabisa, lakini vile vile tumekuja kuruhusu goli la pili. Kwa hiyo magoli yaliweza katuvuruga. Ni wapongeza wachezaji wangu walirudi kwenye game na kuweza kupambana na kuweza kusawazisha kwa goli mbili. Lakini naweza kusema kwamba kwetu sisi leo haikuwa game nzuri na wala tukucheza vizuri kama jinsi ambavyo Simba tulikuwa tucheze. Maswali matatu kwa kocha Selman Matola. Yes, karibu. Matola, mambo ya makosa ya safu ya mwenyeji. Lakini pia bado kwenye safu ya mshambuliaji shida ni ile ile ambayo hata jana kuna kitu kinachokana kwa clean strike inawezekana ndio kinachosababisha ukashindwa kupata magoli mengi kwa siku ya leo. Mimi nafikiri goli mbili ni sio goli chache, ni goli nyingi katika mechi ngumu kama hii ya leo. Mimi naweza kusema makosa yalikuwa ni ya timu nzima. Hatukucheza vizuri kama timu na ndio maana tumeweza kuruhusu magoli na hatukuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kama timu hatukucheza game ambayo tunatakiwa tuicheze, game yetu ya Simba. Swali la pili. Mwalimu, tunaona mchezo kipindi cha kwanza kufanya mabadiliko kabisa. Kipindi cha pili kuna wakati ambapo tulikuwa tunaona magepo ambayo inatakiwa kufanywa mabadiliko ambayo mwisho siku mengine kubadilisha kabisa na mengine kubadilisha yale ambayo kubadilisha hasa kwenye fullback wa kulia, na tunaona pia mashabiki wanajaribu kupressurize ili waweze kubadilisha. Kitu gani ambacho kikufanya uamini kuendelea kubakia na Mwenda wakati bado hakufanya makosa mengi? Kwanza tuli Shomari anauma na tulikuwa tuna beki mmoja wa kulia, kwa hiyo kitu ambacho hatukuweza kumbadilisha. Lakini niwezi kubadilisha ndio msaji anza kufanya makosa, kwa sababu ukiangalia makosa ya timu ndio ilikuwa kabuni ya timu nzima. Kwa hiyo ungeweza kutoa timu nzima lakini una sabu tano tu za kuweza kunani. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuwa na game nzuri Izra, lakini ni karibuni robo tatu ya wachezaji hawakuwa na game nzuri. Kwa hiyo kama tungeweza kufanya mabadiliko tungeweza kufanya karibuni nusu ya timu nzima. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ndio game ilivyo. Tufanya makosa, tumeadhibiwa na tumepata goli mbili. Kwa hiyo tunakubali matokeo yale. Kocha na mafundi yule kutoka Tanzania. Ilionekana wazi timu ilikuwa imeelewa katikati. Kati ya Kanuti pamoja na kama wao hawaiwezi na kucheza au bila mimi. Ili umeliona na nini ndio wapo katika mchezo wa kimataifa kama video ya kwanza. Lakini swali la pili, wakati wa kufanya sabu ilionekana kama vile wachezaji walikuja walikuwa juu yako, kwa sababu namba ilikuwa imeonyeshwa hali mchezaji mwingine kuonyesha kwamba stop ile akasababu mtu mwingine. Tatizo liko wapi? Swali la pili ni kweli nitakomtoa mtu mwingine, lakini sikumtoa kwa sababu ile tayari alikuwa amekwisha umia na kuomba kwamba atoke yeye, na kaona basi aina shida ikabidi nikafanya mabadiliko ya kuweza kumwacha mtu mzima na kumtoa mgonjwa. Swali la kwanza, the way timu ilipocheza inaonekana katikati kuna nafasi kubwa sana kwa kulikuwa haifuatishi nani anacheza nani. Nafikiri tulianza na hold wawili ambao alikuwa ni Kapama na Sadio. Kiukweli kama nilivyosema kwamba timu leo karibuni robo tatu wachezaji hawakuwa vizuri. Wote hawakuwa vizuri kwa kweli, na tungeza kuwatoa ungeza kuwatoa wote. Na ndio maana tulifanya mabadiliko kipindi cha pili kuweza kumtoa mmoja na kumuingiza Mzamiru, na baadaye kumtoa Kanuti na kuweza kuingiza mchezaji mwingine. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba game imekuwa ngumu kwetu. Timu nzima haikucheza katika kiwango chake na haikuwa siku yetu nzuri kwa kweli. Swali la bonus. Yes. Asante sana. Katika muda ambao KMC walikuwa kwa compact katika eneo lao, nitegemea wengine Simba kwa stretch kutoka KMC, lakini waliingiza ndani kubwa ya shambulia. Nadhani kuna mmoja mwingine ilichangia kukosekana kwa watu wenye timu katika eneo la mwisho. Tumekwisha poteza 2-1 na muda unakwenda, kwa hiyo ilibidi sasa tukaforce kuweza kutafuta matokeo, na ndio maana tuweza kuingiza washambuliaji wengi, na nafikiri tumeweza kupata goli za kusawazisha na tumeweza kutulia, tumeweza kupata tela tatu. Kwa hiyo nafikiri imetusaidia kwa upande mmoja au mwingine. Asante mwalimu. Asante.